but Sonkore governor ametimiza manze. Respect. Kwa Sonkore. Yo, Spider Clan. Aya, so you know what my promise in Tangarisha? Sawa munifuate. Munifuate sasa ndio. So hapa ndo malimu nga? Hapa ndo malimu ngara. So mnaona maneno hapa sasa? Hii ni base yangu ya kungara. Pois é, quando ganhou, eu vou galera no massais, que não posso jogar lá fora, ainda copiar massais, tipo, zero para ninguém, manager, a Ngesh, Ngesh já co, me panti aqui dem, tá chapado, então funga tu a galera, não vou nem acar, isso é mova. Jesse, yo, I love you. Don't know how my language change. So that I'm picking a look, what? We come a spider clan. I love how about like I'm wearing a maragid. Is a pure maragid as you have a lot of mutu. Mungkin dah cukup ya ragit. Atau ibadah mungkin dah cukup ragit yo. Mana jari? Saya nak duduk sama top. Nampak mana uniform eh? Eh, matop re. Cuka. Asa saya mendapatkan gesi, kaful dengan kaful mpya mahal. Apa lanjut mpya? Mendapatkan gesi kaful apa? Gesi yang mendapatkan apa? Berpatah mulai ini. Mendapatkan gesi kita kalau kekali. Moto ini dia valio. Moto yang besi. Tapi ini zen, kita pernah zen juga bisa. Kamu lagi siapa? Ipia ni mpya. Ina mashina hiyo. So kuna ile top, bado sasa kuna kutu top. Topre noma. Kena kutu ina ile sijava. Gisi nana top ni nama na wewe. Kwa mchika mata nana yu, ama utafuke moja plane. Hile japaliwa. Hata hili ya lbingi si chata ichukua hii. Chibale japaliwa. Kwa kila mpana mpana mbili mbili. Top na chini, top na chini. Aya. Ngesi ya mpata, nye mja mpata. Kofia, tuwe nizo kofia mkonazo hizo. Hii duke nenda na hii.
Ndio kupoteka kiatu ina match. Jiro wana magapi? 38 na kwa na kwa na na 40. Shika. Unaweza toa box. Ubaki na hiyo. Ndio hiyo ndio kutoka kwa nyingine hii. Kwa kama sire kabisa chukua hiyo. Manager. Manager. Ah. Let's see if my glass. Tata na pia machupa maglasi ta machina hizo viatu. Ngesi ndio kimanzire hii. Ngesi? Hii ni ya kidemu ichukua hii. Spider clan. Ebu sasa mo change tuone mo change hii alafu mo change hii pigeni combat kwanza na mnabeba hizo ni zenu ni mwape unabeba unaenda naye wewe ingia hapa change pale change pale anza na combat tuone upure Ngesi huyo boss Ngesi ingia hapa. Ngesi hapo funga. Aya mwingine akuja wewe kuja. Eli peleka huyu hapa. Ingia hapa. Aya mwingine Spider Clan. Mbona kwa perform? Aenda pale next. Luku imeingia. Luku imeweza. Ngesh. Sasa hivi ndo mnafaa kukua. Hivi ndo mnafaa kukua? Luku nafaa kuwa hivyo sasa. So agree. Tumeshukuru sana mwanangu. Na bado. Hatuwezi jenga wasanii wa nje, alafu na nyinyi tuna lo. Hapa ni home ground. Tunashukuru. Promise moja at least imetimiza. Huko nje tumeambiliwa mambo mob, but Sonkore Gavonor ametimiza manze. Respect. Kwa Sonkore. Gavonor. Ni mangwale na sida hiku katema, nikajaba seritu nikameze. Pande moja nikaveve Kazoze, nibebe hata kirende. Sitambui wewe maurenge, mamiwa maembe na maenge. Gestesh mwa mafumu. Chen. Magalibizu wangu ni ma.com. Kashikwa kuzanya naro ni mawaru. Rengenge. Kisi ni kubaru. Nimi achwa na karau ni kateko na kaparo. Mataro master wangu ni kabaru. Nibili hashtag kujituma. Wewe, lukure. Times two. Sagre times two. Round two. Round two. Soka sabana. Luku after luku. By the crown in the house. Kuwanyua kuna maruku.